Jesus is real. Yesu ni harisi. As you are connected. Unapoendelea kujiunganisha. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Sir, you have a chronic headache. Baba, kichwa chako kinakuuma sana. Sana. For 10 years. Kwa miaka 10. Go. Toka. Go. Toka. You can see the healing, the power. Unaona uponyaji nguvu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. It's removing chronic headache. Inatoa kipanda uso. Wherever you are watching me from. Unapotutazama. Distance is not a barrier. Mbali sio kikwazo. You have chest pain. Una maumivu ya kifua baba? Ndio. Yes. Body itching. Miwasho na washawasho mwili mzima. Washa mwili mzima. Yes. Mwili mzima. Mwili mzima the whole body. Say Jesus heal me. Sema Yesu niponye. Yes, Yesu niponye. Say Jesus heal me. Sema Yesu niponye. Yesu niponye. Jesus. Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo. Go. Toka. Kidney problem. Tatizo la figo. Skin rashes. Miwasho kwenye ngozi. Miwasho kwenye ngozi. Yes. I take off the garment of shame. Natoa vazi la aibu. Lord have mercy. Mungu mrehemu. Let her be healed as she wear this cloth. Acha ponya anapenda kuvaa hii nguo. And I transfer the power of repentance upon this cloth. Na naingiza nguvu ya kutubu kwenye nguo. As she wear it she will be healed and she will give her life to Jesus. Atakapoivaa atapona na atampa Yesu Kristo maisha yake. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Free. Huru kabisa. Who came with this lady? Nani mkuja na huyo binti? Anaumwa. Anaumwa kichaa. Who came with her? Nani amekuja naye huyu? Wherever they bury you. Voto alipoenda kukuzika. In the graveyard. Kwenye makaburi. Be free. Wewe huru. Kwa jina naitwa Joseph Mwasha natokea Kigogo. Tatizo lililonileta hapa ni kuhusu mke wangu anaumwa na ugonjwa wa kichaa. She just ran mad. Amekuwa kichaa sasa hivi. Okay. Yes. Lord God of mercy. Bwana Mungu wa rehema. Let madness go. Acha ukichao uondoke. Let madness go. Acha ukichao utoweke. Let madness go. Acha ukichao uondoke. By your mercy. Kwa rehema zako. By your mercy. Kwa rehema zako. By your mercy. Kwa rehema zako. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Kwa jinsi nilivyoanza limeanza tu ghafla nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Ilipofika saa 10 akaanza kulukaluka vile kama kuku labda mmekatwa kichwa na hali aliyokuwa nayo tulikuwa tuelewani yeye na mimi na paka yeye mwenyewe alikuwa ananikataa na alikuwa alifikia kiasi cha kwamba mpaka alikuwa anataka afue nguo. Jitihada nilizochukua mara ya kwanza mwenyewe kwa fikira zangu nikafikiria nimpeleke hospitali ila kuna jirani baba mwenye nyumba yo. Tuseme baba mwenye nyumba yetu ndio akanipa ushauri kwamba nimlete kwanza huko kwenye maombi kishindikana hapo baadaye ndio nitampeleka hospitali. Baada ya kumleta mahali hapa nimepokelewa vizuri na nimehudumiwa na kwa huduma niliyopewa kwa kweli na hali aliyokuwa nayo mke wangu mara ya kwanza na baada ya kuombewa sasa hivi yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemponya. Stand up. Simama binti, simama. Simama binti. Simama. How are you? Pujambo. I'm fine. Where are you? Uko wapi hapa? Umu ndani ni wapi? Umu ndani humu. Kanisani church. Kanisani, yes. Hey! Naitwa Flora, natokea Kigogo. Sijui wao amenileta kanisani nakuwa na tatizo nini nije hapa. Mimi nimeona niko kanisani. Siku ya leo nimeamuka kwanza asubuhi nafua namalizia kufua tunaenda Irara sokoni. Tunaenda huko tumesharudi. Naosha vyombo vangu mpaka mchana napika na kula. Sijui hivyo nimefanya mchana kawa nafanya nini. Hapa sasa hivi niko vizuri, niko poa. Hapana, sina tatizo lolote.
tatizo gani kwa hapa niko poa, niko fresh, naelewa kila kitu. I command insanity in your business. Na amuru ukichaa katika biashara zako utoke. Insanity in your marriage. Ukichaa kwenye ndoa yako utoeke. Insanity in every area of your life. Ukichaa kila upande wa maisha yako toka. Shout. Sema toka. Unajisikia nzima na safi. Nasikia safi. Safi. Wampesi. Ndio. Come. John. Who is this to you? Huyu ni nani yako huyu? Who is this to you? Huyu nani yako huyu? Huyu. Huyo ni nani? You are my husband. Your husband? Ni mke? Yes. Mke wako? Yes, my wife. Kupatia mke wako? Iyekelekele! Kupatia. Una furaha. Are you happy? Sana. Your wife is free. Yes. Yes.